sawa. Kaweka kando vidanga nitulie kwa. Okay, asante sana, anasema kwamba ataweka pembeni vidanga. Tukuombe radhi msikilizaji wa Bliza FM Radio ambaye unatusikiliza kupitia kwenye masafeti ya 101.3 kwa kuondoka hewani dakika kama 2-3 vile. Lakini hakuna kilichoharibika, naomba sasa tuendelee. Tulipo na mwana ambaye ameniambia kwamba anaitwa nani? Gerisetz ambao unamsikiliza hapa ameimba wimbo ambao unaitwa Jolie. Ameniambia kwamba ni muziki tu, hii ni sanaa, lakini hakuna mtu ambaye anamzimia kama Jolie. Namuuliza lini ataweza kumpata, hataki kufunguka zaidi. So Gerisetz, kwanza twende pale kwenye maswali ya msikilizaji ambaye atakuwa ametutumia hapa. Huyu hapa anasema kwamba habari za hapo studio. Naomba mjibu. Yeah. Habari za hapo studio. Naitwa Hedersoni, mchunguzi mtoto wa Haloizi. Nawakilisha kutoka maeneo ya kule Misikilo. Ila kwa sasa nipo maeneo ya Rubili kule. Tuko pamoja sana umliza FM Radio 107.3. Mko juu sana. Ila ikani inaomba kumuuliza JO. Leoni ataudidimiza kama si wa Tanzania. Sijakuelewa ndugu yangu kitu gani ambacho nauliza hapa. Jitahidi sana basi ulize swali. Maana sijakuelewa hapa ndugu yangu. Andika hapo, kaweka emoji nyingi paka nyingine zinanichekelea. Ninaitwa Madega Wasafi, maeneo ya kule Makamshenge, kwa Mshenge kule. Natoa anatoa lini video? Wanauliza kwamba anatoa lini video. A video inatoka hivi karibuni, nahisi itakuwa ni mwezi wa 12 mwaka huu. Mwezi wa 12 mwaka huu. Yeah. Nampa hongera sana mdogo wangu. Huyo mwambie aongeze bidii sana. Anaitwa Elvina Babu kutoka maeneo ya kule Shamba. Yes, huyu hapa mwingine anasema kwamba Jeshi Luchagula Maige wa Mjunu wa kule Kisiwani. Ni kwa sababu gani uliacha jina uliloitwa na wazazi wako na ukajiita jina la ambalo halitakupeleka mbinguni? Kwamba hilo jina halikupeleki mbinguni, uliamua tu jite la kwako. Ili hapa jina la kwangu niloitwa na wazazi ni Gideon Tumwesige George. Sijaliacha kama alivyosema, sijaacha jina ninalo na nalitumia katika kazi nyingine zote za kifamilia na za nchi zote, kila kitu. Lakini ile hapa jina jingine Gerisetz nalitumia jina kama jina la sanaa. Anaitwa Eric Elias wa Karutanga kule. Mimi mnatisha huko kwetu aise. Pia naomba wimbo wa kamata sijui nani. Sisi tuko kwenye interview ndugu yangu. Jitahidi sana basi ulize kila ambacho tunaenda nacho kwa sasa. Sio kuja tu kwa sababu umepata kanafasi ka kutuma ujumbe fupi wa maandishi, ukatuma tu ili mradi. Tuma tu kulingana na kile ambacho tumeweza kuuliza hapa kupitia kwenye masafeti ya 107.3. Yes. Turudi sasa kwenye maswali mengine. Ndio. Nyuma yako wapo wangapi na mbele yako wapo wangapi? Akikweli nyuma yangu wapo wachache mno. Mbele yangu sijajua. Wakina nani ambao wako nyuma yako hapo? Ase shout to mwanangu anaitwa Bizman, ndo yupo nyuma yangu sana kwa kila ninachokifanya. Ananisupport. Anaitwa Biz Boy, yuko pale maeneo ya Mleba pale. Biz Boy. Biz Boy popote pale ulipo, shout out kwako mwana. Mwana unaweza kumsupporti kweli. Na umesema mbele hakuna yeyote. Mbele hakuna yeyote. Unamaanisha kuna giza? Mbele sijajua kwa sababu kuna giza. Sioni. Auoni? Tukununulie miwani. Sasa miwani naona kilichopo karibu yako, sio kilichopo mbali. Okay, asante sana. Ndiyo. Kipi sasa ambacho ungetamani sana wale ambao wanakusikiliza wakifanye hasa tofauti na kusupporti kazi yako? Tofauti na kusupporti kazi yangu? Mimi nahisi kikubwa ni kusupporti kazi yangu, hakuna kingine kikubwa. Hakuna kingine kikubwa. Yaani kikubwa ni kusupporti kazi yangu. Kuna mtu hapa ameniuliza swali kwamba una baba na mama? Yes, na baba na mama. Wanasupporti kazi yako unayoifanya hii? Kazi wanasupporti. Hivi kati ya mziki na kusoma, kipi ambacho nakiona kiko mbele yako? Mbele yangu vyote vipo kwa sababu kama kusoma nasoma, kama mziki nafanya, kwa sababu kusoma kuna muda wake na mziki una muda wake. Puro umetuambia mbele hauoni chochote, unaona giza ndugu yangu. Kimziki mbele sioni kwa sababu wanaonisupport huku nyuma ni wachache.
Kwa unachohitaji ni support kubwa sana. Support kubwa kutoka kwa mashabiki, support kubwa kutoka kwa watu ambao wanaweza mziki, wanajua mziki, support kubwa kwa watu wote ambao wanajua sina management bro. Aha, mpaka sasa mama amesupport kiasi gani? Kuhakikisha kwamba unafanya vizuri au baba? Wana support kwa kiasi